Habari ya kila mtu. Muko wasima. His Excellency, hello. Ango mutavadi ubendi. Hata mimi nimekaa chini na task force yangu. Tuka kutungumusa na committee. Na tuka come up na Awinchas Finance Bill. Najua tumelia sana kama content creators. Tumesema pale kwa entertainment haki munatuumisa ni ukweli. Lakini sasa mimi nataka kukwambia mahali kukona pesa kwa entertainment. Sasa sisi kama kina mama. Tunasema unaona kwa hizi vinyosi mnaenda. Unapata mzee wangu ananyolewa 20 minutes. Lakini anakandwa for 5 hours. 5 hours! Your Excellency, sisi kama kina mama tunataka kuintroduce second wife tax. Mzee akijaribu kuleta bibi wa pili. Tunamgonga na 50% ya ushuru. Akijaribu kuleta bibi wa tatu, tunamgonga na 100% ya ushuru. Kina mama, eh? Kina mama!